Waziri wa viwanda pamoja na biashara hapa nchini Bwana Moses Kuria inaonekana ameanza kuunga hoja zake kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Raila Odinga ambazo aliweza kuzileta kipindi cha kampeni mwaka uliopita. Bwana Raila Odinga kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba iwapo angeshinda uchaguzi wa urais angeweza kufutilia mbali uuzaji wa mitumba hapa nchini na badala yake aweze kuunda makampuni ambayo yanaunda manguo hapa nchini, makampuni ambayo yangepeana ajira kuelekea kwa vijana. Moses Kuria kipindi hicho cha kampeni aliweza kupingana zaidi na hoja ya Bwana Raila Odinga hadi kipindi tukaweza kumuona Mwana Moses Kuria akiwa Gikomba akiwa ananunua mitumba kutoka kwa wauzaji. Miezi mitano peke yake mpenzi mtazamaji tangia utawala wa Bwana Ruto ulipoingia mamlakani na waziri huyo Bwana Moses Kuria kuweza kuteuliwa kama waziri wa biashara, inaonekana ameanza kufuatilia nyayo za Raila Odinga kutaka kufukuza, yani kuweza kutoa mitumba hapa nchini. Bwana Moses Kuria hivi karibuni aliweza kusema kwamba uuzaji wa mitumba pamoja na soko uuzaji wa bidhaa kutoka China, nikimaanisha China Square Mall, inaharibu market hapa nchini, ama ukipenda soko la wafanyakazi hapa nchini, kitu ambacho kiliweza kumfanya kuweza kufunga China Square Mall ambayo ilikuwa imewapea ajira zaidi ya watu 130. Katika hoja ambayo waziri huyo wa biashara aliweza kutoa hapa nchini, aliweza kusema kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo liko na uhuru wa kuweza kuunda bidhaa zake, wala sio dumping site ya bidhaa ambazo kama vile mtumba ambazo zimeweza kutumika katika mataifa ya nje. Bwana Moses Kuria aliweza kusema Mkenya yeyote hahitaji kuweza kukana skills za kuweza kuuza mtumba hapa nchini. Hivyo basi akaweza kusema kwamba mitumba ataweza kuifutilia na kuweza kufungua makampuni ambayo yatakuwa yanaunda manguo hapa nchini, makampuni ambayo yatakuwa yanaboresha soko la bidhaa hapa nchini. Ndio maana mpenzi mtazamaji tumeweza kuona Nairobi Square Mall imeweza kufungwa, na tukaweza kuona siku ya Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa pili waandamanaji kutokea maeneo ya Gekoyo ambao wanaitwa Gekoyo Kikuyu Traders waliweza kuandamana mpaka katika afisi zake naibu rais Rigathi Gachagua wakilalamikia ufungaji wa soko hilo la China Square Mall ambapo walikuwa wanatoa bidhaa zao kama mtumba na kuweza kuuza hapa nchini. Je, mpenzi mtazamaji, swali langu nauliza, kati ya Rais William Samoei Ruto chini ya waziri wa biashara pamoja na viwanda ambaye ni Moses Kuria, ambaye alikuwa anasema kwamba soko la mitumba linahitajika hapa nchini kwa sababu ndilo linawapea ajira vijana wengi, na Raila Odinga ambaye alikuwa anasema kwamba bidhaa kama vile mtumba zinafaa kutupiliwa mbali ili tuweze kuunda makampuni ya kuunda manguo hapa nchini, ni nani ambaye unaona kwamba alikuwa na hoja ambayo ilikuwa na tunasema kwamba ilikuwa na sense? Zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.